Niaje wasi, kuna vile kastori fulani kanani huu. Maze, unenda kubai staff zako, alafu, sorry na change zinaanza. Ati, sijui, ngoja dakika tano, mara, kuja kesho, sijui, acha ni kupesu tano, na hata uzipendi. Solution is simple. Chukua phone, enda kwa M-pesa menu, select lipa na M-pesa, enda buy goods and services, weka till number ya huyo mse wa shop, then, usotio story na dona pini yako. Story kusha, kuf dead. Usiaje nyuma msi, katiza story. Lipa na M-pesa.